tumepata vitendea kazi hili swala la magendo kwenye mipaka yetu, hasa kwenye bahari karibuni na kuinstitusia. Nitakuja kuambia tena ni kwa nini, na mtaona wenyewe hivi karibuni kwamba imesha kwa historia. Tumepata vitendea kazi, serikali imetusaidia vitendea kazi, na tumejipanga sisi na watumishi wetu kuhakikisha kwamba hili swala linaisha, ili bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi ziweze kupata soko, badala kuwa zinatoka nje zinakuja kuharibu soko la bidhaa za ndani. Kama ulivyosema vizuri kabisa kwamba katika bajeti ya mwaka 2017-2018 tumepewa jukumu kwanza la kuandikisha hawa watu ambao wako kwenye sekta ambayo sio rasmi, ili na wao waweze kuona na kuchangia kidogo kidogo kwenye mapato ya kwenye uchumi wa nchi. Tumeanza sasa hivi tunaandikisha, tunaanza Dar es Salaam, tutaenda mikoani kote na kuandikisha na kuwatambua kwa wapi.